tunashukuru kazi nzuri mnazidi kukua. Makalizi wema wa parokia yetu, tunatakia kila la heri katika ngazi zilizo mbele, tunakuahidi na imani na nyinyi kwamba kamishna za huko mbele zitaongezeka ni saizi. By the way, after hii mtatuimbia hii arrangement. Ninasikia vizuri nikiwa kwa nyumba mkiimba. Na special nikiwa mnatukia. Overall ya diamonds. Sasa tutaziweka hivi. Mtu ni tutoto. Alafu wazazi wakuwe hapa nyuma. Kaimuziko sasa. Wee, namba msimame hapa tupigwe naye picha. Yani father wanaume ndo wanakuwa kwa prisons peke yao. Ah si ndio wanaipata zile zile kwa ni za wanaume. Okay. Sasa. Kwa sababu kama mimi labda tupe huo wa arrangement.